kuja na nguvu kwa uwezo wetu. Kuja tunafundisha baki. Ni nguvu. Tunafundisha baki huko na mikate. Wanapika mikate. Wanapika sabuni, bitumbula. Hata bakikuita mama bitumbula. Lazima watoto wako wanyambe. Bende kuese. Yako inafanya nini? Umoja. Ni nguvu. Umoja ni nguvu. Sisi vitu vile. Njoo tukutumeta kwa presence. Vitu vile normal leo pilipili tuanze kutoka kutoka Tanzania. Bulongo mliamu. Kama unaweza pilipili kutoka Tanzania, ile makuta ibaki mkongo. Ndio maana toa dolari iko na pana. Parce que ule mtanzania unamuuza na mafranc. Ile sana unamuuza mafranc. Ile mafranc itumiki kwapo, anachange mu dolari. Ana langula dolari yote anaenda kujenga wapi? Kwa pana kwa kuna bukuka yenyewe. Kama mimi sielewi au kuna nasema sema moja ni mimi. Tunapenda pilipili na tomato. Hata pilipili tuko na bezoa majini. Tuko na bezoa tomato, ya mbegu ya tomato, mbegu ya shu. Tufukuze njaa. Hatuka ni mazarao. Siku Tanzania tatomboka. Pepo tu hapa litomboka. Sombe lipanda mimi sensa. Lipanda baba. Mato kitata bibumba asa. Uko na sasa nkandi mtu. Bo muni waya na walazima pa. Sasa wako napitisha wakati ini kuwaya waya domo tu hivi na hivi. Ulea wako nata kwenda kulima. Uko na chunga nana takulisi. Mwenyari zana wale watoto ni weye. Kama uko na zana kuko mtu mwengine. Ataleta solusoma problemi yako. Wende mkiyo ujangalii. Ule utamuona mwere. Jua na nyabu chungu wa matumu yako. Manjoko na solusoma. Jua tamini kikusaidia hapa. Tutasamaliza yote. Lakini wewe mwenyewe unaweza kisa kujiridhisha. Umoja ni nguvu. Ndio tunapenda kwa Mungu. Tulienda hapa, ni wapi kwenye nyunzu?